Karibuni Kilwa, hapa ni Kilwa Kisiwani. Kilwa ni lugha, ni neno linatokana na lugha ya Kiarabu ambayo ina maana ya mizani. Na Kisiwani ni kisiwa. Kisiwa hiki kilikuwa ni kituo kikubwa cha biashara kabla ya karne ya 7 AD na kuendelea. Lakini katika kisiwa hiki mfumo wa utawala wa kifalme ulianzishwa kwenye karne ya kwa wenyeji wa kisiwa hiki ni wa Afrika, ni wa Bantu wa asili ndio wenyeji wa kisiwa hiki. Walikuwa ni wakarimu, ni watu wema, na walikuwa wanakusanya vitu kutoka sehemu mbalimbali na kuleta hapa kuweza kuviuza. Walikusanya pembe za faru, meno ya tembo, mbao, dhahabu, watumwa. Walikusanya kutoka sehemu mbalimbali wakaleta hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa wameleta hapa kwenye hiki kisiwa na wakawa wanafanya biashara na wale wafanyabiashara wengine kutoka India, kutoka China, kutoka Iraq, Iran, Yemen, Oman, wote walikuwa wanafanya biashara hapa kwa sababu Kilwa ilikuwa ni sehemu salama kwa wafanyabiashara kuja, na pia wanapokuja Kilwa wanapata kila kitu wanachotaka. Kwa mfano, wakitaka dhahabu wanapata, wakitaka mbao wanapata, wakitaka pembe za faru, meno ya tembo, yote wanapata Kilwa. Sasa hapa tunaweza tukaona kwenye ramani kwa ufupi njia na nchi ambazo zilikuwa zinafanya biashara na Kilwa. Kwa hiyo leo tunajifunza hilo, njia na nchi ambazo zilikuwa zinafanya biashara na Kilwa. Kilwa ndio hii. Wao wenyewe Kilwa walikuwa wanatoa madini ya chuma, walikuwa wanatoa dhahabu, watumwa, mona, meno ya tembo. Hivi vitu sio vinatokea katika kisiwa hiki, wanaenda kule bara, wanakusanya, wanaleta hapa. Wakileta hapa, pia dhahabu yenyewe walikuwa wanatoa kutoka Zimbabwe. Wanasafiri hapa mpaka Zimbabwe, wanaenda wanachukua dhahabu, wanaleta Kilwa. Wakileta Kilwa, wanakuja wafanyabiashara kutoka nchi za Uarabuni na za Asia na za Persia. Kwa mfano, nchi za Uarabuni na Persia walikuwa wanakuja na vyombo vya udongo, wanakuja na nguo, wanakuja na mafuta ya zaituni, olive oil. Wanakuja nayo kutoka kule, wanakuja na perfume, wanakuja nayo, wanakuja wanabadilishana. Pesa ilikuwa hakuna pesa. Kwa hiyo wanabadilishana mali kwa mali. Watu kutoka India kama hapo unavyoona, walikuwa wanakuja na viungo vya chakula, nguo za pamba, nguo za hariri. Watu kutoka wanakuja wanabadilishana na dhahabu, wanabadilishana na zaidi. Kutoka Tanzania ilikuwa nini hapa? Dhahabu. Hata maybe sisi. Hiyo maana yake ni kituo ambacho kilikuwa kinakusanya, yani dhahabu zilikuwa zinakusanywa kutoka sehemu mbalimbali, Zimbabwe, kutoka kina maana. Wanaleta hapa. Kwa hiyo watu wote kutoka huku nje wanakuja kununua. Main base tu. Hapa ni soko. Soko biashara. Kama leo ilivyo Dar es Salaam pale ni soko. Watu wanaleta vitu pale, wengine wanakuja kununua. Kwa hiyo zamani hapa ndio ilikuwa sokoni. Kwa hiyo watu kutoka Sri Lanka walikuwa wanakuja na miliki ya barasini, viungo hivi vya chakula. Watu kutoka Indonesia, unaweza ukaona hapa kwenye ramani Indonesia, walikuwa wanakuja na nguo, taharili, wanakuja na viungo vya chakula. Watu kutoka China walikuwa wanakuja na nguo za harili, wanakuja na vyombo vya udongo, vyombo vya China, vile vya Kichina. Kwa hiyo wanakuja kufanya biashara hapa, wanabadilishana bidhaa na bidhaa. Lakini kwenye karne hii, biashara ilianza kabla ya karne ya 7. Lakini kwenye karne ya 11, mtu mmoja anaitwa Hassan bin Ali, yeye alitokea Irani, alitoka hapa Irani kwenye mji unaoitwa Shirazi. Alikuja akakinunua kisiwa kutoka kwa mwenyeji, akaanzisha kwa mara ya kwanza majengo yaliyojengwa kwa mawe, akaanzisha ufalme, akaanzisha pesa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo karne ya 11 pesa ndio ilianzishwa kwa mara ya kwanza, pesa ya Kilwa. Umeelewana?
Sasa hivi tulipo tupo kwenye hili jengo linaitwa Makutani Palace. Hili ndio palace au kasri la mwisho alikuwa anakaa mfalme kwenye karne ya 18, yani miaka 300 iliyopita. Huyu mfalme asili yake ni Omani. Kwa hiyo yeye hapa alikuwa ni wakala mfalme. Sio mfalme mkuu. Mfalme mkuu alikuwa na Tanzania, hapa mfalme mdogo. Wakala, yani kama balozi ndio alikuwa anakaa hapa. Unaelewa?